เป็นเสียงว่าเทียบความเป็นธรรมะกับสารอะไรทุเรียนว่าทุกวิ่งกับสารมาโมเดียมาเว้ยแค่นี้เลยโมเดียวเลยมาแบบยิ่งใหญ่ที่ว่าที่ว่ามันเสียที่ทุกวิ่งทุนนั้นเป็นด้านสารอันนี้ทุนนั้นสิ่งที่อันนั้นก็คือนักที่ที่เสียงว่ามีมาแบบทุเรียนนับว่าวันนี้เรียกว่าอะไรก็หาต้นยุคของเขาไปแก้อะไรก็อันเป็นในยุคใบเดียna katika maisha ambayo kulikuwa na simu ilikuwa unapewa kilo 15 kilo 20 za mchele kwa sababu ya watu walikuwa wanakusanya ndugu marafiki watoto nini tunajaa ndani kwa alikuwa na upendo sana japo alikuwa ni mkali katika maisha yake yote mama yetu alikuwa akimsikiliza anapenda kusema naomba wanangu muwe mjimu ili mje kuwa wanawake bora msiogope kitu chochote katika maisha yenu mwanamke ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Usijiandalie tu mwenye kusema wewe ni mwanamke. Mamangu alikuwa jasiri sana, mchapakazi, hodari, kila kitu kwa kujitahidi kwa siasa na kila alichofanya alifanya vizuri kwa bidii zake zote. Alikuwa anafanya kazi kwa bidii, alikuwa ni jasiri na ameleta maendeleo makubwa. Wananchi wote wa Kasulu kwa kweli walimpenda na walimheshimu, sio tu kwa sababu ya cheo chake, lakini kwa sababu ya utu wake, kwa sababu ya misimamo ya kwake ambayo alikuwa nayo na urafiki kwa watu mbalimbali. When executing her leadership capability, Mama Teresa Joseph Ntare II in October 1958 was elected as the first president of the Tanganyika African Chiefs Association and served for 4 years, from 1958 to 1962. Among her duties as the president of the association were to act as supreme spokesperson and a representative of African affairs in all instruments of the colonial government machinery. In 1954, she was among the first and founder of TANU from Kigoma region. She fully participated in the entire movement's struggles for liberation. She spent much time, energy, and her private resources for publicizing TANU's manifesto. She remained as an icon of TANU's politics for Kasulu District and Kigoma region in particular. She was among the first members of the Colonial Legislation Council in 1958, representing the interest of Africans in the world. Kubwa aliyokuwa nayo na ushawishi mkubwa aliyokuwa nao, aliweza kupata watu wengi sana kwenye jamii ya watu, na ndio maana akajielekeza vizuri eneo ambalo alikuwa anakaa, kwa sababu inaonekana alikuwa anaweza kufika hata maeneo ya Manyoni, Ubondo, wakati wanasambaza hizo kazi na kuweza kuwaingiza hao watu kwenye mambo ya chama. Aliheshimika kwa kutimili mwanamke katika wale wachache kwa ajili ya mchango wake. Sasa kuwa mchango wake mwende kunatatuuku Mwenyezi ulikuwa na aina gani, lakini mimi kwa hisia zangu kwamba mchango wake alikubali kuwa mwanamkani pamoja na kuwa yeye mtii akasacrifice palitawa vizuri sana na watu wakipenda na wako mwanamke wakiniambiwa kabisa kwa shida yote. Kwa hiyo mpaka leo kesho watu wanakumbuka mtawa wao zaidi na wao. Mama yetu aliweza kutoa mchango mkubwa sana kwenye kuleta uhuru wa nchi kwenye nchi, alichangia sana katika mapambano ya nilijua nguvu ya machifu. Matochifu nilikuja kufundi mwaka wa 62 na 63, lakini mimi machifu niwaona mani mani inashukula na nguvu walikuwa huyu mama yenu ana mengi sana katika historia. Tanganyika mbele, Tanzania mbele. Gained her great independence, she was appointed as a deputy cabinet secretary for community development, deputized by Sheikh Amri Kaluta Berib from 1963 to 1965. Mama Teresa
17th December, is reckoned as a real Pan-African leader, rose and linked to the African values. She was a cultural revolutionist, relic custodian, and a promoter of African cultures. To utilize her capability, when the country was implementing the Africanization policy of 1962, under the supervision of Her Excellency Dr. Shiri Fumikawa, Mwalimu Nyerere appointed Mwami Teresa Joseph Ntare II to form the board of the National Museum of Tanzania to implement the Africanization agenda, of which the NMT board was given the task of transforming the institution from colonial discourse to becoming a pan-African institution responsible for promotion and preservation of African cultural values. While serving as a member of NMT board, Mwami Teresa Joseph Ntare was among the members of the administration and finance committee of the board that was responsible for fundraising. The fund raised was used for the expansion and extension of the museum facilities. Through retiring from active politics and civil services, Mwami Teresa Joseph Ntare II left a remarkable contribution in all aspects of national building in civil services.